Nilikuwa napita hata kwa ukuta na guara mkono yangu hapo kwa sababu. Joan Wangari, mwenye umri wa miaka 36, ni mkazi wa Dandora, Nairobi. Katika muongo mmoja uliopita, Joan amefahamu fika madhila ya saratani ya kongosho. Kwanza nikaanza kusikia ni kama mwili nimepoteza uzito. Alafu tena nikawa sina appetite ya kula. Nilikuwa najikuna sana, hata nilikuwa nachukua jiwe na jiguara kwa miguu, sana sana nilikuwa najikuna hapa kwa mikono. Pasi na ufahamu wa hali halisi ya afya yake, Joan alichukua hatua aliyotarajia itamaliza masaibu yake. So, wakati ule nikaenda kwa chemist ambayo ilikuwa hapo karibu, nikaitisha dawa, nikasema tu ni allergy, nikapatiwa, nikaenda nyumbani, nikameza, lakini ile kujikuna haikuisha. Joan alizuru hospitali nyingine na hapo alipata kujua kilichokuwa kikimla. Wakati walisema nifanye ultrasound, ndiposa ilionyeshana niko na uvimbe, part ya pancrease. Katika Nairobi Hospital, Joan alifanyiwa upasuaji huo uliochukua muda wa takriban saa 6. So venye ilitoka biopsy, ikaonyeshana ya kwamba nilikuwa na cancer ya kongosho ama pancreatic cancer. Kisha alishauriwa afanyiwe tiba kemikali katika hospitali ya Kenyatta. The first 6 chemotherapy sessions nilipewa na nilikuwa na nikija huku na tapika, mwili uka reduce zaidi sasa. Baada ya kukamilisha safari 6 za matibabu ya chemotherapy kama alivyotakiwa, wakaniambia bado cancer iko, bado wanaonesha, kunaonyesha na bado kuna uvimbe. So wakati ule sasa ndio nilishtuka, hadi nikaanza kulia, nilikuwa navuka barabara nikilia na shindwa sasa nifanye nini. Kwa sababu ile kansa ijaisha, pesa yote imekuliwa. Na safari ya matibabu ilikuwa ndefu zaidi. Wakati nilifanyua zile zingine za the second line, zinaitwa second line, ndiposa nywele ilitoka, makucha yakabadilika, yakakuwa black. Joan aliendelea na matibabu hadi Aprili mwaka wa 2014. Nikamaliza zile 12 sessions, nikaenda, nikapigwa scan, nikaambiwa sasa uko cancer free. In the abdomen, just below the stomach. Daktari Catherine Nyongesa, ambaye ni daktari wa maradhi ya saratani, amesema ingawa ni idadi ndogo ya wakenya wanaougua saratani ya kongosho, wengi wao huaga dunia. A few risk factors that have been identified, this include use of excessive use of alcohol and tobacco, and there are certain types of pancreatic cancer which are associated with the genetic mutations. Joan Wangari, ambaye sasa ni mmoja kati ya 1% ya watu wanaopona saratani ya kongosho nchini, ana hili la kusema. Cancer is not a death sentence. Kwamba unaweza pona, maisha yako yanaweza endelea kama kawaida. Ben Kirera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.